Karibu mpenzi mtazamaji ndani ya Msingi News, ikiwa na mara yake ya kwanza, junge nasi kwa kubonyeza alama nyekundu ya subscribe. Tumeweza kuona kwamba Kotu Boss Francis Atwoli ameweza kutoa ripoti mpya kuhusu mjadala pamoja na mkutano wa Bipartisan Talk ambao unaendelea pale Bomas of Kenya. Kwa mujibu wa ripoti yake, ameweza kutoa ripoti akisema kwamba anaona kwamba mkutano huo hauwezi kuzaa matunda ambayo yanafaa. Huku nikimnukuu kwenye ripoti yake ambayo iliweza kuchapishwa na Nairobi News, alisema kwamba Francis Atwoli now trashes National Dialogue Committee. Kotu Boss Francis Atwoli now trashes National Dialogue Committee. Kwa mujibu wa ripoti yake, nikiweza kunukuu zaidi mpenzi mtazamaji, aliweza kuelezea vile mkutano huo hauwezi zaa matunda. Na katika chapisho hili ambalo naenda kukunukulia moja kwa moja, Francis Atwoli aliweza kusema hivi: Kotu believes the National Dialogue Committee might not have the power to make any meaningful recommendation on the issues around the cost of living, considering this is the role and day-to-day duty of the President of Kenya and the team of the advisors around him. The statement reads, kwa mjibu wa ripoti ya Kotu Boss Francis Atwoli. Zidi kuwa nasi ndani ya Msingi News kwa kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu ya subscribe.